Mji wa Hajipur, usije ukadhani wanajenga. Kwa ukakamavu wanaparamia ukuta huu. Ukuta wa ukumbi wanamufanyia mtihani wanafunzi. Huku wakifanya kwa zamu, ikiwa peupe pepepe. Nia yao ni moja, kupitisha vijikaratasi vya majibu kwa wanao. Wasimamizi wa mitihani hivyo wanashika doria, ila hawaguswi wala kutetereka. Ajabu ni kuwa hata ndani wanafunzi wanadanganya peupe. Iwapo wanafunzi watadanganya, hawataweza kujiendeleza katika maisha. Lakini hakuna kitu kama hicho kinachoendelea katika kituo changu. Tunafanya mitihani kwa amani na kwa uwazi hapa. Kwa sababu kuna upungufu wa maafisa wa polisi nje, umma unasababisha usumbufu, lakini tunakabiliana vilivyo na usumbufu huo. Maafisa hawa wa polisi wanaonekana kuchungulia tu. Yaonekana juhudi zao zimelemazwa na idadi hii kubwa ya wazazi wanaoshirikiana na marafiki. Hata hivyo, kulingana na mmoja wa watazamaji, maafisa hawa wanaitisha rushwa ndio sababu kioja hiki hakijafichuliwa. Zaidi ya wanafunzi 500 wamefukuzwa wasifanye mitihani, lakini hilo si pingamizi, kwani wengine wanafanya peupe. Waziri wa elimu katika jimbo hilo PK Shahi anakiri kuwa visa hivi vimekithiri kutoka vituo mbalimbali, lakini anawakashifu wazazi wa wanafunzi hao kuendeleza uovu huo. Kuna zaidi ya wanafunzi milioni 1.4 wanaofanya mtihani huu. Kuna vituo vya uchunguzi zaidi 1000, watu watatu au wanne kusaidia mwanafunzi mmoja, itakuwa na maana kwamba kuna jumla ya kati ya watu milioni 6 hadi 7 kuwasaidia wanafunzi kudanganya. Sio tu nchini Kenya ambapo mambo haya hutokea, ila haya yameifanya Kenya kuwa mzaha. Kenneth Wandera, Nipashe Wikendi.